Karibu kwenye kipindi cha leo tena, ambapo ni session ya pili kwenye uanzilishi wa biashara, opening a business with legal existing in Tanzania. So jina langu ni Mr. Kibona, napatikana kwa namba hii hapa, kunipigia na kwa WhatsApp. Na WhatsApp tunduru sana kwa ajili ya mawasiliano ya haraka. The key issue ni bookkeeping knowledge, lakini pia bookkeeping lazima take place na aina ya biashara ambazo tunafanya. Lengo la hii seminar ni kusisitiza kwamba at least wasibu wenye lepo ya ATEC 1 na 2 ndio wanaweza kutengeneza mchakato mzuri wa biashara hapa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tunafanya biashara wanaokuwa wanaitwa micro entity, ukiacha makampuni ambayo yametangaza hisa zake kule Dar es Salaam Stock Exchange. Tuko maeneo ya Makole, na Makole karibu na kanisa la Anglikana Makole kuna sehemu moja maarufu inaitwa Zanzibar Pizza. Kwa huu ni usajili wetu, tuna taasisi mbili. Ya kwanza ni Philadelphia Financial Consultants ambayo inahusika na masuala mbalimbali ikiwemo ushauri wa kodi, kufundisha mambo ya NBA kwa maana review classes kwa ajili ya kuwa na certification kwenye wasibu, masuala ya CCA, workshop, masuala ya procurement na kadhalika. Lakini pia tuna audit firm katika our group organization. Tuna audit firm ambayo inafanya kazi za audit, masuala ya objection, appeal, tax duty, dispute, management of VAT refund na kadhalika. Pia tuna umoja na BJ Anatons chini ya advocate Juma Salim Bareko, ambaye kazi yake sasa ni kumanage masuala ya trouble na trant. OTFM imesajiliwa kwa nembo hiyo na usajili wetu ni huu katika sheria za uhasibu Tanzania chini ya NBA. Kwa hiyo hiyo ni utangulizi. Nilianza jana kuelezea kuhusu masuala ya form kwa ajili ya kufungua biashara, na mtu akisoma video ya kwanza anaweza kueleza vizuri kwa bendo form ya kwanza ambayo mtu yote anataka kufungua biashara lazima ajaze kule TRA. Kuna mambo kadhaa mengi sana yanaambatana na kujazaji wa fomu hii hapa, ambapo mwisho wa siku kuna watu hawa wa msingi. Wa kwanza managing director, wa pili tax consultant, wa tatu company secretary, and then kuna advocate, kuna auditor na accountant, then kuna agents. Mwisho wa siku nikaongelea swala la kufanya makadirio, tukaenda vizuri. Nashukuru kwamba wengi mlikuwa interested hapa. Sasa nilianza pia kuongeza sheria za TRA zikoje. Kwa hiyo kuna tax duties, ambapo kitabu hiki kipo kinapatikana TRA. Ni vizuri kuwa na kitabu hiki ambacho hiki nicho nacho kimeisha muda wake kwa maana 2023-24, lakini kuna kitabu cha 24 na 25 kitatoka baada ya bajeti kuisha. Kwa kile kinazunguza masuala mbalimbali ya kufanya makadirio, kanuni, presumptive taxpayer na kadhalika. Leo sina lengo la kurudia mambo ya jana, lakini napitia tu kwa ajili ya kupata uelewa na watu ambao kuwepo, ili unapofuatia kipindi hiki uweze kuwa na muendelezo mzuri ambao utakupelekea mahali salama. Nilipia niligusia kuhusu bodi ya wasibu inavyohusika kwenye biashara zetu zikaeje. Ukiangalia mfumo wa TRA unasema tuandae taarifa sahihi. Sasa taarifa sahihi lazima ziwe na mwongozo sahihi wa kuandaa hesabu. Sasa mwongozo wa kuandaa hesabu kwa hesabu makampuni ya chini, ya kati na makubwa umetolewa na NBA. Kwa mfano kuna kipengele cha FRIS. FRIS
ni wale tu ambao wafanyabiashara wakubwa kama Vodacom, Tigo, labda CRDB, haya makampuni ambao wamesajili mitaji yao kwenye soko la hisa ndio wanatumia hizi. Lakini IPSAS inatumika kwa ajili ya taasisi za kiserikali, makanisa, NGO, vyama vya siasa. Hawa wanataka kutumia IPSAS. Sasa wewe kama una kanisa, mmesajili kanisa, alafu mmetumia FRS, manake mnafanya biashara. Kwa hiyo hapo sasa unajiletea framework au unapeleka hesabu ambazo unawashawishi TRA wa kutoza kodi. Hii hapa inaitwa financial reporting for micro entity. Hii ndo framework ambayo inataka wafanyabiashara wenye level ya mtaji usiozidi milioni 800 ukiwemo wewe ndio utumie hii kuandaa hesabu zako. Hapo sasa unakuwa umeenda kwa kutumia sheria za kihasibu na miongozo sahihi. Sasa hichi kitabu ni hiki hapa. Nipenda kila mfanyabiashara Tanzania awe nacho kwa sababu kinatuhusu. Bodi wameandaa mwongozo ili TRA ndo wautumie kukagua tax audit, kufanya examination. Hizi zilizokuwa ni contents ambazo zinahitajika. That one is called financial reporting standards for micro entity. That one has been issued by NB in Tanzania. Na mimi katika ufundishaji wangu wa kushauri kodi hapa nchini, nitaangalia mwongozo huu hapa na Income Tax Act, VAT, na sheria zingine za kodi. Sasa hapa kuna mwongozo wa mwaka 2020 ambao ulitolewa kwa ajili ya kuandaa taarifa za NGO. Kwa hivyo juu tumeona kuna tatizo katika kapu ya foundation, namna uingizaji wa vitu, uingizaji wa fedha na upokeaji wa vitu ambavyo vimekatazwa nchini. Mwaka 2020 bodi ilitoa maelekezo kwamba watu wote wenye NGO na association waandae hesabu sahihi kwa kutumia IPSAS. Mule ndani, manake kabla vitu havijaingia hapa nchini, mwasi wa taasisi hiyo anapaswa kufuatilia masharti kadhaa ikiwemo mikataba ya kuleta vitu, mikataba ya kuleta pesa, kuandaa hesabu za kila mwaka, matumizi ya pesa hizo, na mikataba yote ya taasisi ya NGO inapaswa iwasilishwe hazina kwa mujibu wa sheria za NGO. Huko utakuta sasa huu mwongozo unaweka mambo ya transparency. Na ndio utakuta lengo la sheria hii imelenga kitu kinaitwa to enhance transparency. Yani to enhance, to adhere to principles of financial transparency, good governance and accountability. Uwazi, mzigo umekuja kutoka kwa nani? Mzigo ndani kuna nini? Lengo lake ni nini? Do transparency. Good governance, utawala wa NGO, kuanzia uongozi, kuna mkurugenzi, watendaji na kadhalika. Kwa vitu hivi wanapenda kuweka kwa ajili ya kutuweka sawa. Sasa leo sitaki kuongelea hayo. Leo nataka kuongelea biashara yenyewe ambayo sasa nitaichambua kwa ajili ya mchakato. Kwenye biashara tunaposema business entity, business entity, nimesema ya kwanza inawezekana ni sole trader. A sole trader ni biashara ya mtu mmoja. Kwa mfano, mtu ana duka la hardware. Kwa hiyo na ndio watu wengi una hardware, na hiyo hardware ni wewe unaiendesha. Mtu ana duka la spare. Mtu ana duka la mgahawa. Mtu ana duka la stationery katika level ya chini. Watu hawa wanaitwa sole trader. Kwa hiyo umechukua fedha yako ukataka kuanzisha biashara. Sasa ukaenda TRA ukajaza form, wakakupa tini ya biashara.
jana nilizungumza kuna tini ya biashara, kuna tini isiyo ya biashara. Unapoanzisha biashara lazima upewe tini ya biashara. Sasa ukiwa peke yako unaitwa sole trader. Kwa hiyo ukaenda benki ukakopa, ukaonyesha biashara ya usajili, ukaonyesha tax clearance, and then wanakupa mkopo, wewe unaitwa sole trader. Wa pili anaweza kuwa biashara inaitwa biashara ya ubia au unasema partnership firm. Hii inakuwaje? Naona mimi peke yangu siwezi. Kwa mfano, mtu ambaye anataka kuanzisha shule. Narudia. Mtu ambaye anataka kuanzisha shule ana hela za kutosha. Lakini yeye darasa la 7 kwa anaweza kuwa na hela nyingi sana darasa la 7. Au ana hela nyingi yeye hawezi kufanya shule za kuendesha shule. Lakini pia kuna mwingine hana hela lakini amesoma, ana degree ya walimu chuo cha Dar es Salaam. Sasa yule mwenye hela na huyu mwingine ambaye ana masters ya walimu wanaungana pamoja, wanaanzisha biashara ya partnership firm. Kwa mwenye hela anatoa hela, wana uwanja, wanajenga shule. Mwenye elimu anakwenda pale shuleni, anakuwa mkuu wa shule, anaendesha shule. Wanaandaa kitu kinaitwa partnership deed. Ile pale sasa tayari ni partnership firm. Kwa watu wawili wameungana, wameanzisha firm. Hiyo biashara inaitwa biashara ya ubia. That is partnership firm. Sasa partners wanaweza kuwa watatu, wanaweza kuwa wanne, lakini hawezi kuwa mmoja. Partner lazima ni biashara ya mtu zaidi ya mmoja. So hii biashara inaitwa partnership firm. Kwa labda unaweza kuwa na partners A na B au na C. Labda huyu wa kwanza ana share 20% ownership. Wa pili labda amechangia mtaji 50%. Wa tatu kachangia 30%. Jumla hizi 100%. Kwa kila moja atakuwa na nguvu ambayo ameingiza kwenye firm. Hii inaitwa partnership firm. Kwa hawa ni wafanyabiashara ambao wameungana kwa pamoja, wakachangia mtaji, wanafanya biashara kwa pamoja, wanakuwa na deed. Watatu inaitwa corporation. Nikisema corporation maana yake kampuni. Hii corporation ni kwamba wameenda Blela wakafungua kampuni, inakuwa na article of association na memorandum of association. So kampuni lazima ufloat share, lazima uwe na share. Kwa ndani ya kampuni kuna share. Kwa mfano kuna kuwa na shareholder, kuna kuwa na directors. Kwa utakuta directors 1, amini shareholder 1. Kwanza nianze shareholder 1, labda shareholder 2, labda shareholder 3, kutokana na idadi ya shareholders. Lakini kampuni pia at least iwe na director wawili, kuanzia pale ndio inasajiliwa. Kwa unaweza kukuta labda the shareholder 1 ana share 60%. Aisee. Shareholder 2 ana 10%. Shareholder 3 ana 40%. Jumla ni 100. Hawa watakwenda kufungua article of association na memorandum of association, then unafungua a corporation, kampuni. Tofauti ya shareholder na partnership katika kutiza. Partnership ni individual wako watatu. Hapa ni shareholder wako watatu. Hapa kuna partnership deed, there is a deed here. Ile deed ni documents ambayo inatengeneza some agreements between the three parties. Lakini hapa kuna article of association. Sasa kwenye partnership firm, ikitokea mmoja wapo amejitoa au amekufa, partnership firm inakufa na yenyewe. Wanaobaki wanaanda, wanaweza kuendelea au wakaacha. Kwenye corporation, shareholder akifa,
corporation haifi, inaendelea. Hiyo ndo tofauti ya corporation na partners. Sitaki kuchimba sana hapa, lakini michakato iko hivi na kuna separate session naweza kuizungumza. Lakini sasa chikizungumza kwa maana Tanzania, wafanyabiashara wengi wako katika makundi matatu. Wa kwanza ni sole trader, wa pili wanaweza kuwa ni partnership, wa tatu wanaweza kuwa corporation. Faida ukiwa na corporation kwa maana ya kazi, ni rahisi sana kupata kazi nyingi za kiserikali za mikataba, kwa sababu watu makampuni makubwa yanapenda kufanya kazi na corporation au partnership, lakini sio sole trader. Kutoka kwa sole trader huwa kuna limitation kwenye kupewa kazi hizi kubwa hizi. Sasa hata kwenye audit utakuta kuna sole trader, then kuna partnership. Firm ambayo ni sole trader, kazi yao ni limited to number of, yani kazi zinakuwa ni ndogo na sio zile kubwa sana. Okay. Sasa lengo ni kuangalia sisi tumefungua biashara na gani. Is it a partnership firm? Is it a corporation? Is it a sole trader? Sasa ukienda kwenye Income Tax Act inavyoanza kuimpose taxation, mtu ambaye ni sole trader huwa anaanza kuhesabu, anaanza kufaili audited financial statements anapokuwa na revenue ya FD inaposoma TZS milioni 100. Vinginevyo anaweza kuopt kutumia kama presumption. Mtu ambaye ana partnership kufaili hesabu ni compulsory. Mtu ambaye ana corporation kufaili hesabu ni compulsory. Sasa twende kwenye kipengele cha pili cha msingi. Katika biashara kuna kitu kinaitwa tradable item. Tradable item. What are you trading? Una trade katika nini? Sasa hapa ndo utachanganua. Kama una trade katika service, wanasema this is a provision of service. Provision of services. Labda wewe una provide services au una provide goods, kwa kuna provision of goods. Sasa provision of service ambayo tutaka kuiongelea kwanza, provision of service, umesajili provide service. Service, kuna sifa ya service. Service haionekani, haina stock, haina stock. Kwa service haionekani, haina stock. Kwa mfano, provision of service, mfano wake ni upi? Umesajili biashara ya kutoa service. Inawezekana unafanya shule. You are running a school. School. Na hapa tunaongelea education. Inaitwa education services. Kwa hiyo mtu amefungua chuo, kafungua darasa, unatoa huduma ya elimu, inaitwa huduma ya elimu, provision of services. Kuna primary school, kuna secondary school, is a academy na kadhalika, wewe unafundisha. Kwa pale sasa utakuwa na modo yako. Inawezekana umefungua consultants. Na yenyewe ni provision of services. Umefungua consultants, inawezekana ni you are a lawyer. Kwa hiyo umefungua advocate firm. Kwa amini umefungua legal, ile kampuni ya wakili. Inawezekana wewe ni auditor. Kwa hiyo unatoa huduma. Inawezekana wewe ni medical, umefungua masuala hospital. Hospital service. Kwa unatoa huduma za tiba kwa maana hospitali. Hizi ni service. Sasa manake unachouza wewe ni service. Hapa sasa nataka kuweka vizuri. Service ziko aina mbalimbali. Educational, consulting, professional,
na kadhalika na kadhalika. Kwa hizi service hizi utaona tunavyokwenda mbele namna ya kufanya taxation ya service kwenye withholding tax iko tofauti na taxation ya provision of goods ambavyo tazungumza kule. Kwa kwenye service unaproprovide services hutakuwa na inventory hapa. Utakuta inventory haipo ya goods sold. Kwenye sababu zako inventory inakuwa shida unless utakuwa na supplies and consumables kwa ajili ya provision of services. Kwa mfano unapoenda katika chuo unakuta kwenye chuo pale wana stationaries ambao ndio inventories, wanakuwa na office pins, wanakuwa na vitu ambavyo vinawasaidia wafanye services. Haya, provision of goods. Number 2, if you register business to provide goods, provision of goods. Na nimesema provision of goods taenda kwenye withholding tax yake inapata tofauti na kitu kama hicho. So hapa pia ningeza kusema you had a contractor. Tuta discuss mbele huko how a contractor is. Maana contractor ana provide kama engineer kwa mfano. Somebody who is has registered an engineering firm to provide an engineering works. Kuna wasura wa architects, geologists and the others, so land surveyors, wale wote wana provide service. Provision of goods. Sasa hapa mtu anakuwa anauza goods. Kwa mfano, kuna supplier wa building materials. Supplier of building materials. Mtu amesajili biashara ya kutoa good building materials. Na ukienda Blela utakuta inatengeneza. Wewe unasajili biashara kufanya nini? So supplier of building materials. Kwa mfano, unauza sementi, unauza nondo, unauza rangi na kadhalika. Hizo ni building materials. Ni example sajili taasisi ina supply stationaries. Kwa hiyo supplier of stationaries. Kwa hiyo sajili biashara ambayo kazi yake ni kuuza stationery. Kuna supplier of food materials. Supplier of food materials. Of food products, confirm say food products. Kwa hiyo kama una supply goods, which goods? Inawezekana kuna supplier of furniture. Supplier of furniture na kadhalika na kadhalika. Hapa nimeeleza aina. Kwa hiyo inawezekana una provide goods au una provide services. Na nafanya hivyo makusudi ili kujiweka sahihi kwenye uandaji wa hisabu na uandaji wa mchakato wa kodi. Sasa katika pia hizi biashara lazima tujadili kitu kimoja. Biashara pia kama biashara ziko aina mbili pia. So nikisema business is also classified in the following. Inawezekana biashara kwenye ile item ambayo inafanya. Wanasema tuna biashara ambayo ni manufacturing na biashara ambayo ni non-manufacturing. So we have a manufacturing and non-manufacturing. Sasa hapa naongelea nini? Manufacturing ni biashara ambayo mtu anamiliki kiwanda. There is a factory. Huyu hapa nani manufacturing? No factory. So what does this mean? Kwa mfano, chukulia kampuni ya Coca-Cola Tanzania katika tawi la Mbeya, inaitwa Afri Bottlers. Ukienda Mbeya pale
maeneo ya Iwambi kuna kiwanda cha Coca-Cola. Kwa hiyo wanatengeneza soda za Coca-Cola alafu wanakwenda kuuza. Hawa wanaitwa manufacturer. Wana own factory. Hapa Dodoma kuna kiwanda cha godoro. Wanatengeneza magodoro na kwenda kuuza. Pale Kibaiwa kuna Kibaiwa flour. Wanatengeneza ngano na kwenda kuuza. Hawa wanatengeneza na kuuza. Hawa wanaitwa manufacturer. Kodi zake, manake hawa wanamiliki mitambo. Kwa hiyo utakuta kodi zake zitakuwa tofauti na watu wengine ambao kazi yao sio kutengeneza item. Kwa mfano, kuna watu kazi yao sio kutengeneza. Kwa mfano, mtu amefungua biashara ya kuuza marumaru, lakini hatengenezi marumaru. Kwa hiyo yeye anakwenda kununua marumaru kwa waliotengeneza, alafu yeye anauza. Hiyo inaitwa nani manufacturing. Kwa hiyo mchakato wake wa kuandaa hisabu zake na mchakato wake wa kodi unakuwa tofauti na yule mwingine. Kwa sasa hapa nimeweka kwa kifupi, na wewe sasa kama ni mfanya biashara utajipima. Je, wewe una supply goods au una supply services? Kwa kuna mfanya biashara anamiliki shule, anamiliki kindergarten, anamiliki service. Manake mchakato wa kodi lazima aujue sasa kutokana na sheria itakavyotamka huko mbele. Sasa leo nitaongelea mtu ambaye ana biashara ambao biashara hiyo ana trade kwenye goods, yani anauza goods. Alafu kule mbele nitazungumzia anayeuza service kwa ajili ya utaratibu wa kawaida. Sasa naanza na yule ambaye anauza goods. Nitaanza na mtu anayeuza goods. Na nikisema goods manake ni vitu ambavyo kuna mahali unavinunua and then kuna mahali unauza. Sasa tuanze mchakato. Neno biashara. Neno biashara inamaanisha neno business. So twende kwenye mchakato. What does this mean by the term business? So that easily we can have some of the key issues for trading. Kwa business ina vitu viwili. Business ina vitu viwili. It involves buying and selling. Kwa lazima kuwe na vitu viwili, buying and selling. Neno buy kununua, sell kuuza. Sasa business kwa mfano unaweza kununua kitu ukaenda kukitumia. Kwa mfano umenunua soup, I mean maji kwa ajili ya kunywa kutumia ofisini. Unatumia, una consume. Pale biashara inakuwa imeishia hapo. Lakini kama umenunua maji alafu unaenda kuyauza, hapo sasa ndo kuna biashara. Kwa hiyo neno biashara lazima ilenge faida. No second portion. Makanisa yanapoanzishwa lengo sio faida. Ndio maana inaitwa non-profit. Sasa inawezekana kanisa limeanzishwa, watu wanatoa sadaka. Wakitoa sadaka zinatumika kwa ajili ya ibada. Pale hakuna kodi. Hapo sio business. Sasa inapotokea kanisa limeanzisha shule, watu kule shuleni wanalipa ada. Ile shule ni provision of service. Kwa hiyo mtu wa kodi akija ataenda kwenye shule ndiko atoze kodi. Kwa sababu kule ndio kuna faida. Ndio kuna business. Kwa hiyo utakuta Income Tax Act inaongelea imposition of tax. Is whether it is employment, is whether it is business, is whether it is investment. So, umeanzisha taasisi ya VETA kwa ajili ya kufundisha watu kama serikali. Mtu wa kodi akija pale anaweza kutafuta kodi ya employees kwa ajili ya watumishi wa serikali.
labda withholding tax kwa manunuzi ya vitu, lakini hata kuja kwenye kuangalia profit, kwa sababu lengo la VETA sio kutengeneza profit. Lakini VETA imeenda kuanzisha hoteli, na hoteli hiyo inafanya kibiashara. Kwa watu wa kodi wakija hapo, watakwenda kwenye ile segment ya hoteli ambayo imeanzishwa kibiashara. Ukienda halmashauri, kuna halmashauri mfano Dodoma, lengo lao ni kutoa service kwa sababu ni serikali. Lakini umeenda kujenga hoteli kuu hapa mjini, inaitwa Dodoma City Hotel. Ile hoteli ile ndio sasa mtu wa kodi akienda atatizama kodi ambazo zinakuwa zimejitokeza hapo kwenye hoteli, kwa sababu pale ndio kuna business activities. Kwa hiyo business lazima kuwe na buying na selling. Na kwenye buying and selling, the difference is what we call profit, faida. Kwa hiyo profit equals selling, sales, kuna sema, selling minus buying. Kama katika mtu kuendesha huduma, kuna selling na buying. Manake profit is a difference between selling and buying. Kwa hiyo muda wote code inakuwa imposed kwenye profit. If selling equals buying, then profit equal to zero, then that is a non-profitable organization. Sasa hapa sasa kuchimba sana, lakini nataka kuweka mambo vizuri. Okay. Sasa when I say buying, manake nakuja kwenye modo. The modo now comes in here. So this is business. Hii ni biashara. Neno buying, where are you buying items? Sasa I'll put it here. Buying. Where are you selling? A place of market. Selling. Sasa nimesema na kwenda taratibu kwa ajili ya hata mtu haelewi aweze kuelewa. So business ipo katikati ya. So when you buying things, manake unanunua vitu unavileta kwenye store. You are buying items. You are buying items. Selling, unauza kwenye soko. So purchases is here and selling is here. Kwa hapa inazuka neno purchases. Unanunua. Inazuka neno sales. Unauza. Kwa hiyo ndio modo ya kwanza. Sasa unanua goods, purchases of goods, sales of goods. Naongeza neno hapo, sales of goods. Sasa kama unatoa service ya shule, utakuta neno purchases of education haipo, ila unauza huduma. Kwa sasa hapa inaitwa provision of services. You are selling services, which is educational services on that. So easy model za msingi. So when you buying, huku unapokuna buy, kuna kuwa na list of suppliers. List of suppliers. Orodha ya wanaokuuzia vitu. Kule ambako kuna nunua, unauza, kuna kuwa na list of customers. List of customers. Kwa tayari mimi napokuja kukagua hii biashara iliyo katikati, tauliza hivi ni nani anakuuzia vitu. Kwa mfano, chukulia nimeenda kwenye duka la marumaru hapa Dodoma. Napotaka kuoleza list of supplier, ni nani ambaye sisi tunanua marumaru kwake. Mekaa sawa? Alafu ni nani ambaye tunamuuzia. Sasa
utakuta hapa kwenye hii list of supplier ni wale main supplier. Kuna main na minor. Na hapa kuna main customer. Kuna main na minor customers. Kwa hivyo mtu anakuja labda unauza marumaru. Mtu anataka box moja. Anataka kujenga kwenye kasehemu kadogo tu, box moja. Huyu hapo ni customer, sio potential customer. Anaweza kuja mara moja kwa mwaka. Lakini kama una contractor moja ambaye anakuja kununua marumaru kwako na anabeba nyingi na ni potential, huyo anakuwa kwenye list. Ya customers. The same kwenye list ya suppliers. Sasa, kutokana na hii, nayoeleza hapa, ndo sasa kuna kuwa na mchakato na aina ya vitabu ambavyo mfanyabiashara anapaswa kutunza. Kwa hiyo kutakuwa na vitabu anapaswa kutunza, and then na documents ambazo mfanyabiashara anapaswa kuwa nazo. Kwa mfano, sheria ya biashara, amini sheria ya TRA ambayo ndio ya msingi sana, inasema kila mfanyabiashara awe na EFD machine. So EFD ni risiti ya mashine ambayo inatolewa kwa mfanyabiashara yote ule ambaye ana mauzo ya zaidi ya milioni 11 kwa mwaka. Kwa hiyo kama unanua sei marumaru, mwambie anayekuuzia akupe risiti ya EFD. Na wewe unapouza hiyo marumaru kwa mtu unayemuuzia kule sokoni, utoe risiti ya EFD kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa mfano, umenunua marumaru box moja kwa shilingi 1,500. Manake kwenye box moja shilingi 1,500. Utuonyeshe EFD yako ambayo umeinunulia. Unakuja kuuza box hilo moja kwa shilingi 70,000. Tuonyeshe EFD machine. Tofauti ya 50 na 70 ni faida. Sasa kama huna machine za EFD, risiti za EFD, manake TRA hawezi kujua faida uliyoipata kwa ajili ya mchakato wa kodi ya income tax. Kwa sasa machine inasaidia kutunza kumbukumbu kwa ajili ya masuala ya faida ambayo yanapelekea kuwe na nini? Kuwe na kodi. Sasa leo nitafundisha kidogo haya. Twende kwenye huu muundo. Wala ambao tumesoma biashara, kuna kitu naita books of prime entry. Vitabu ambavyo mtu anapaswa kuvitunza katika hatua ya awali ili uwe na hesabu sahihi, takwimu sahihi, na mtu yote wa kodi akija asikutilie shaka. Sasa ningependa kila moja atege sikio. Biashara inaitwa business. E suppliers ni wale list of supplier ambao wanakuuzia vitu. E customers ni wale watu ambao wewe unawauzia. Unaponunua inaitwa purchases. Unapouza inaitwa sales. Sasa unaponunua vitu, unaweza ukanunua ukalipa na hela, inaitwa cash basis. Kwa mfano unanunua limu za 100,000 na umelipa, hiyo inaitwa cash basis. Sasa umenunua limu za 1,000,000 kwa mkopo, inaitwa credit basis. Manake that is purchases on credit. Na wewe pia unapomuuzia mteja wako, unamuzia anakulipa fedha, inaitwa sales on cash basis. Lakini umeuza vitu na yule mtu hakukulipa fedha, ukasema utalipa mwisho wa mwezi, inaitwa sales on credit basis. Manake umeuza kwa mkopo. Sasa unaweza kununua vitu kwa mteja wako,
vikafika stop hapa, ukagundua kuna labda kwa mfano menunua marumaru boxi 100 zikafika stop, wakati kukagua unagundua kuna boxi moja sio lile ambalo wewe uliagiza. Kwa hiyo wakati wanapakia wamekosea. Sasa unaweza kurudisha. Wanasema rudisha nini? Boxi ile kwa sababu gani? Kwenye wakati nakupa order, boxi aina fulani ya marumaru siku order, angalia katasi fulani, unarejesha. Wewe ambaye umenunua unarejesha boxi la marumaru moja. Kwa kama ulinunua maboxi 100 ukarejesha moja, unabakia na 99. Na wewe pia unapouza box, unaweza kauza mfanya biashara akakurejeshea wewe, kwa sababu zozote zile, kwamba labda wewe umekosea kufanya packing. Haya ni mambo ya kibiashara. Kwa hiyo hii inaitwa sales return, hii inaitwa purchase return. Naendelea. Unapofanya purchases, unapofanya purchases, manake aliyekuuzia ambaye ni supplier anakuwa anatuma mzigo, alafu ndani ya mzigo kunakuwa na document ambayo inakuwa ina support content ya ule mzigo. Ile document inaitwa delivery note. Kwa hiyo atampa dereva document inaitwa delivery note. Akifika kwako, wewe ambaye umeagiza mzigo, wewe ambaye umeagiza mzigo kwenye biashara, inabidi uunde kamati ya mapokezi ya mzigo. Ile kamati ya mapokezi itaomba kwa dereva aleta mzigo kitu cha delivery note. Hebu tupe delivery note. Kwa delivery note inakuwa na content ya vitu ambavyo viko kwenye gari kabla havijashushwa. Kwa hiyo ile document inakuwa ina correspond na ile order ambayo ulimwagiza supplier alete. Kwa mnaanza kuhesabu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo mnacheki ubora na usahihi kwa idadi na kila kitu pale. Mwisho wa siku mtafika mwafaka kwamba vitu ambavyo vimeletwa ni sahihi kwa mujibu wa delivery note, kwa mujibu wa order. Kwa mfanyabiashara atatoa document inaitwa good receive note, kuthibitisha kwamba vitu ambavyo vimefika viko kadhaa kwa mujibu wa jinsi aliyofanya order, vinaingia kwenye store. Yule ambaye anakukabidhi anapokea delivery note, anakuja kurejesha kwa supplier kwamba vitu ambavyo umetuma yule tuliyompelekea kavipokea. Hiyo ni flow ya kwanza hivi. Flow ya pili. Sasa huyu anagundua vitu ambavyo viliingia store, kuna kimoja kwa makosa kilionekana hakifai. Sasa anarejesha. Hapa kuna purchase return. Lazima atoe debit note. Kwa debit note ni document ambayo inatolewa mzigo unaporudishwa kwa supplier. The same credit note ni document ambayo inatolewa mzigo unaporejeshwa na mtu uliyemuuzia anakuletea ofisini. Those are the issues. So you have to see the debit notes and the credit notes. We have delivery notes and the good receive notes. Those are the documents. Kwa haya yote nimeyaeleza kitala, kwamba at least mtu aweze kujua. Now I summarize. When you're buying goods, there is a delivery note of which you must work on. Baada ya kupokea, kuna good receive notes ambayo anaandika aliyepokea mzigo kwamba mzigo umefika. Sasa we are returning goods to the supplier, auditing debit notes, document ile pale. When selling goods, na sisi tunatoa
delivery notes. Anaprudisha, kunakuwa na credit notes. Now, the two documents, mtu katika audit, kwa fano kwenye audit evidence, ISA namba 500, ukaguzi, huwa anakwebe define audit evidence, provide examples of audit evidence. Unapoenda kufanya stock taking, utaangalia purchases, utaangalia kwenye store, manake kuna documents ambao utakuwa na refer. Mzigo huu ulikuja kwa delivery note hii hapa, na tulirudisha kwa debit note hii hapa, na mteja rudisha kwa credit note hii hapa. Those are the issues to consider when auditing. Ndio maana unapojua vizuri books of original entry, manake hata ukaguzi unakuwa ni rahisi. Kuna hili zoezi linaitwa posting, tutaizungumza baadaye, lakini kwanza tuone hiki ninachokizungumza. Sasa kwenye hiyo seko nitaanza kuainisha aina ya vitabu ambavyo tunapaswa kuwa navyo. Tumeona hapa kuna cash sales, kuna cash purchase na cash sales. Manake mfanyabiashara anapaswa kuwa na kitu kinaitwa cash book. Cash book. Lazima uwe na cash book au kwa ajili ya kurekodi masuala ya cash. So there's cash book au bank. Kwa hiyo cash book au bank ni kitabu ambacho kinarekodi vitu ambavyo vimelipwa kwa cash. Narudia. Cash book ni kitabu ambacho kinaripoti vitu ambavyo vimelipwa kwa cash. Eza umelipa kwa cash au umepokea cash. Kulipa ni pale unaponunua vitu. Kupokea unapouza vitu. Cash book katika ukaguzi ya msingi. Kitabu cha pili kinapatikana hapa. Purchases. Kuna purchase ledger. Purchase diary. Neto purchase day book. Hiki ni kitabu ambacho mfanyabiashara anapaswa kukitunza. Kinachoonyesha kila siku manunuzi ni kiasi gani. Kwa hiyo, kama unafanya biashara ya stationery, kwa mfano, unauza limu, kila siku wewe unapouza limu, umenunua kiasi gani limu kwa kila siku. Kwa manunuzi yote ya kila siku ambayo sio ya manunuzi yale ya credit purchases. Tuandike hapa credit purchases hapa. Credit purchases. Kwa inakaa kwenye purchase day book au purchase diary. Kwa ni diary, neno diary manake daily ya kila siku. Manunuzi ya kila siku ambayo hatukulipa hela yanakaa kwenye purchase day book. Kitabu cha tatu kinaitwa sales day book. Kuneno day manake mauzo ya kila siku ambayo ni credit, manake credit tumeuza lakini hatukupokea fedha. Kwa kila siku tutakuja kwa watu hapa. His credit purchases. His za kila siku tutaeleza ni kiasi gani. Kitabu hiki ni diary ambayo inaripoti mauzo ya kila siku ambayo mteja tumuzia hakulipa hela. Yanaitwa sales day book. Narudia. Kuna purchase, kuna cash book ni mauzo na mapato ya kila siku. Unaweza kutuza kwenye benki au kwenye cash box. 2. Purchase day book. Manunuzi ya kila siku ambayo tumenunua lakini hatukulipa. Sales day book ni mauzo ya kila siku ambayo tumeuza lakini hatukupokea fedha kwa mteja. Namba 4. Kuna purchases day, sorry, purchase return. Neto purchase return day book. Haya ni mauzo, sorry, ni manunuzi ambayo tumenunua
kwa siku, lakini tumerejesha kwa sababu vitu hivyo havifai. Kwa vitu ambavyo vimerejeshwa kwa siku lakini havifai, na hivi ndivyo ambavyo ni credit, purchase, return. Kingine kitabu cha msingi kinaitwa sales return day book. Hiki ni kitabu ambacho watu wamerejesha. We are saying this is sales, tunaita credit sales, credit sales return. Yana sisi tunapouza, wateja ambao tunawauzia wanasema vitu hivi hatuvihitaji, kwa hiyo wanaturejeshea. So that is sales, credit sales return. Hivi ni vitabu vingapi? Vitano. Sasa kwenye ukaguzi wote wa mahesabu ya bookkeeping, mara nyingi huwa tunaongelea vitabu vitano. Sasa naanza kuongezea nyama nyama. Tunapo kuwa na cashbook, sasa naanza kusambaza kitu ambacho cha msingi. What is required kwenye cashbook? What is so required kwenye cashbook? Naanza na cashbook inakuwa na kitu gani? Alafu utaona. Nimesema cashbook ina nini? Lengo usipate shida. Kwa naanza na neno cash book au bank. Kitabu cha kwanza. Hapa kuna, nimesema kuna cash, purchase, alafu kuna cash sales, mauzo ya cash na manunuzi ya cash. Supported, lazima kuwe na payment voucher. Payment voucher. Kama tunalipa kwenye purchases, mtu anasaini kwenye payment. Kwa sababu unamlipa hela, anasaini. Mekaa sawa? Ya pili, ukisha mlipa. Sasa, labda nianze kwa hivi viwili vikae sawa hapa. Takuweka utaratibu. Cash purchases. Kwa cha kwanza, lazima unayemlipa assign payment voucher. Must sign payment voucher. Yani usimpe mtu fedha bila yeye kusaini. Cha pili, mtu huyo asubmit EFD receipt. Akupe receipt ya FD. Huyu naye mlipa. Kwa hiyo narudia. Lazima assign payment voucher kukiri kwamba amepokea fedha. Cha pili, asubmit EFD receipt. Sasa inawezekana unamlipa mtu ambaye amefanya shughuli za usafi au amezibua choo au amepaka rangi. Mtu huyo hana receipt. Kwa hiyo assign mahali. Huwa sasa hapa inavumilika. Assign tu. Lakini kama unailipa kampuni iliyosajiliwa, lazima ikupe EFD receipt. Hiyo ni cash purchases, unapofanya payments. Unamlipa cash labor, lazima assign, hata kama juu kuandika agonge dole kwamba amepokea fedha. Watu wa guta, vijana boda boda, wasainishe payment voucher. Ili wewe unapobaki nayo inakuwa ni ushahidi kwamba ulitoa fedha. That is cash purchase kwenye cash book. Number 2, kuna cash sale, mauzo ya cash. Cash sales. Sasa unauza kwa cash.
nini kinatokea? Hapa, cha kwanza kabisa, hakikisha umeissue EFD receipt. Issue ya kwanza. Lazima unapopokea fedha, kwa sababu umeuza item, lazima ukishapokea wewe toa EFD receipt. Kama mauzo yako yako chini ya milioni 11, issue manyo receipt. Toa receipt ya manyo. Kama mashine ipo lakini imeharibika, toa receipt ya manyo. Mashine ikiwa nzima ndio utakuja kutoa ya FD. Kama umekosea kutoa receipt ya FD, toa taarifa TRA ili ufanye error management. Hakikisha fedha zimeenda benki. Benki. Sasa peleka fedha benki kwenye hii eneo la mauzo. Sasa mauzo kama hayana kumbukumbu yoyote ya EFD au manual receipt, kuna shida. Hiyo ni kipengele cha kwanza kwenye kitabu cha kwanza kinaitwa cashbook. Kipengele cha pili, kuna nini? Kuna kitu kinaitwa purchase day book. Purchase day book. How a purchase day book work? Number 2, purchase day book. Manunuzi ya kila siku. Haya manunuzi yanaitwa credit purchases, manunuzi ya mkopo ambao tumenua hatujalipa. Tunaita credit purchases. That's very important. Now, kwenye credit purchases, lazima uwe na vifuatavyo. Cha kwanza, item ya kwanza ni delivery notes. Delivery note ambayo ulipokelea mzigo au kitu kinaitwa goods received note, GRA. Kwa hiyo utakuta pale kutakuwa na name of supplier kwenye document hizo, nani ameleta mzigo. Name of supplier, kuna mtu kaleta marumaru. Sasa cha tatu, kuna specification. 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 Kwa nini? Specification kuna quantity, idadi ya vitu alivoleta. Kuna name of item. Kuna price, kila kitu kiasi gani. And then kuna inspection report. Inspection report. Report ya ukaguzi kwamba vitu ambavyo ameleta ni kwa mujibu ya usahihi wa nini? Wa tulichoagiza. Kutakuta nikienda kukagua hapa delivery note, vitu vilifika, good receive notes, name of supplier, na mwisho unaweza kukuta kuna carriage. Unasema carriage inwards. Hizi ni gharama za transportation. Yani paka mzigo unatoka kwa supplier kuja kwako, umelipa shilingi ngapi? Ndio carriage inwards. Au tunaita transport cost. Yule mtu alivoleta mzigo, au wewe umelipa shilingi ngapi gharama ya kusafirisha? Kwa kwenye transport cost utaweka jina la driver aliyaleta, name of a driver, au namba za gari. Motor vehicle registration
gari gani, labda gari gani, tipa na kadhalika. Alafu kuna name of a driver. Driver alileta mzigo. Kwa ajili ya ushahidi wa ukaguzi. Hapo kwenye masuala ya purchases, manake inakuwa ni sahihi. Lakini mwisho wa siku ni kupata value of goods purchased. Vitu ambavyo tumenunua ni kiasi gani? Value of goods purchased. Mzigo ambao tumeuingiza na kupokea ni wa thamani gani? Value of goods purchased. Kwa hiyo hivyo vya takwimu vinakuwa vimekaa sawa kwa eneo hilo. So it's now easy to go. Okay, now let us proceed. So we have done it for purchase day book. Vitu vinavoka hapo na nitaonyesha kwa vitendo. Let's go for sales day book. Number 3. Sales day books. Siku vitu ambavyo vinunuliwa kwa credit. So this is for purchase. I mean, this is for sales of goods on credit. Mauzo ya vitu kwenye credit. So you have credit sales. What are the issue tuangalia? Unapouza, cha kwanza nini? Documents kwanza. Lazima uwe na good receive notes. Ambapo unapokumeuza manake mzigo ulifika kule kama ulimeusafirisha. Inawezekana una order form, kwa maana zile invoice. Alafu utakuwa na carriage out. Okay, tuanze kwanza kwa carriage out. Kwa mfano unapouza mzigo ni gari ya kupeleka mzigo kule. Kwa maana kuna transporter. Transportation cost when selling. Kumbuka carriage out ni gharama ya kusafisha mzigo unapouza. Carriage in ni gharama ya kusafisha mzigo unapounua wewe. Those are the issues ambazo za kunotes. Alafu utakuwa na specification. Sasa kwenye specification utakuwa na documents. Quantity, yani umeuza kiasi gani, na price kiasi gani. Sasa hapa kwenye purchases ya hapa juu nimesema unaponunua kwenye eneo la quantity, price na inspection report, transportation na kadhalika. Alafu mwisho wa siku tunasema value of goods purchased. Hakikisha anayekuuzia amekudispatch na EFD receipt. Yule anayekuuzia lazima akudispatch na EFD receipt. Ukikamatwa na mzigo barabarani hauna EFD receipt, faini yake ni 1,500,000. Ukikamatwa na mzigo unausafirisha hauna list EFD, faini yake ni 1.5 million. Kwenye specification wakati unauza kuna price, kuna quantity, na wewe issue EFD receipt. Issue EFD receipt. Unapo issue EFD receipt, manake itakuwa na jina la customer chini yake na kadhalika. Kwa utakuta hapa kwenye issue, unapo issue kutakuwa na name of customer. Although inaweza siapie kwenye FD,
lakini kuna tini yake lazima iwepo, ambayo itapiki, alafu na value of good sold. Kwa hapo kwenye purchases huwa inakamilika. Mara nyingi pia unaweza kwa set ni VAT na kadhalika na kadhalika. Hivi tuta discuss kule mbele. Kwa hiyo at least kwenye ledger ya mauzo lazima tuone hizo documents. Haya, tunakwenda za mwisho mbili. Moja kwa ya nne tunasema sales return. Umerudisha vitu, no, watu wamekurudishia vitu ulivyouza. Hapa lazima kuwe na nini? Ya kwanza credit note, mtu karudisha mzigo. Lakini ya pili name of customer. Ya tatu anayerudisha quantity ya vitu anavyorudisha, alafu pia price yake. Credit note ni document ambayo inaonyesha mteja karudisha vitu kwa watu mdai, either ni vibovu au tumekosea kuvituma. Kitabu cha mwisho kinaitwa number 5, we have purchase return label. Sisi tumenua vitu lakini tukagundua ni vibovu, hivyo tukarejesha. Kwa hapa kuna debit note, hiyo document ya kwanza, debit note. Kwa tutakuwa na name of supplier, alafu ya pili tutakuwa na quantity tulivyo rudisha na price yake. Sasa hapa tumemaliza kwenye purchase return. Kwa hiyo ningependa baada ya kusema haya to notice kwamba kuna vitabu vitano vya kihasibu ambavyo kila anayesoma uhasibu, mfanya biashara, mkaguzi anapaswa kuvijua. Vitabu hivi vinatokana na muundo wa biashara ilivyokaa. Kitabu cha kwanza purchase deadbook. Kitabu cha pili sales deadbook. Kitabu cha tatu purchase return. Kitabu cha nne sales return. Kitabu cha kwanza ni cashbook stroke bank. Those documents unapofanyiwa tax audit, unapofanya auditing, unapofanya preparation of financial statements, they are very important. They are books of prime entry. Kesho tutaongelea masuala ya posting na ledger kwa ajili ya kuanza kuchakata nyaraka, nyaraka ili watu waweze kuwa na umakini. Kwa mtu yote hata kama hajasoma uhasibu, kwa elimu hii na uelewa huu unaanza kuona wapi inatokea withholding tax, wapi inatokea kodi, aina gani ya biashara na ufanye nini. Baada kusema haya, Mungu akubariki sana.